yako kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo Zuchu, andika hivi, hiyo itoe hiyo point. Itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa deal la hela nyingi alikatae. Especially la pombe, wakati mtu anani isionekane hivyo, kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani. Alitaka kunilipa shilingi milioni moja na laki nane post kwenye ukurasa wangu, na aliniambia nitakurushia kwa CRDB, kwa benki yangu, kutoka benki kuniamishia kwenye simu yangu. Lakini nikamwambia hapana, kama utanipa pesa kama kaka yako, lakini sio kunipa pesa nimzungumzie mtu. Zuchu ni kijana mdogo, anapambana kwenye kuimba na anaimba vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi dili zenu za ndogo, mimi msiniingize, atakuwa mmenikosea. Alitaka kuni Nasira, kuna mtu amenikwaza, yani naweza nikaenda jela muda wote. Nitakupiga mtu. Calm down. Yani unaweza kupunguza sira zako, kwa sababu yani watu wengine wanaweza kukufanya Tenda jela, punguza hasira. Okay, nenda sasa.